se kwe di anima aku kumanesa. Na te inenga mwana ngavu na waiti. Na pa five. Leo tumeanza program ya chakula mezani tractor program. Na tumeanzisha hapa Ekalakala. Masinga constituency. Hii chakula mezani ni part ya program yetu ile tulisema tualete ya food security katika Machakos County. Hii program inaanza kutoka tarehe 27th September mpaka December mwaka huu. Hapa tunataka kulima kama 760 acres za shamba. Na tutaanza na wale maskini, wale watu wa chini tuwalimie mashamba zao. Wale watalimiwa mashamba yao ni 3040 beneficiaries ndio watalimiwa mashamba yao. Tukimaliza hiyo, tutafuatilia na program ya chakula mezani, pesa mfukoni, seed program. Na nimesema wale watapata mbegu, kila ward, tutakuwa na beneficiaries, 1,500, ndio wataweza kupata hizo mbegu. Tutarudi pia, tutafute market. Kwa sababu chakula ya Machakos, nimesema hatutauza kwa bei ya chini. Sisi wenyewe tutanunua chakula yetu na tuweke chakula yetu. Wakati wa njaa tuweze kuwapatia watu wetu kwa bei ya chini.